Habari, karibu katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza kuhusu maneno mengi ambayo yako hapa. Learn Swahili in 5 days. Tazama. Arafa. Arafa maana yake message kwa Kiingereza, ila tunaweza kusema pia ujumbe. Ujumbe, mtu upata arafa kupitia simu au kupitia mitandao ya kijamii. Pale tunaita notification au ujumbe, yani message. Rununu, cellphone. Simu, cellphone. Vyombo vya habari, media. Kipaza sauti, microphone. Runinga, television. Gazeti, magazine. Gazeti pia ni newspaper. Picha, photo. Vituko, drama. Changamka, excitement. Maonyesho, show. Ucheshi, humor. Furaha, happiness. And kutofurahisha, unpleasant. Unpleasant, kutofurahisha. Natumai umejifunza kitu. Sasa wewe, tumia maneno haya kutoka nambari ya kwanza mpaka 15 kutunga sentensi kwa Kiswahili. Asante, tuonane katika video nyingine ifuatayo.